Karibu tena mtazamaji. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmoja hapa anasema jina ni Victor Chiwai. Kama nakala za BBI hatujaziona, vipi wabunge wapitishe? Hiyo ni kwa manufaa yao, tunasubiri kwa tunawasubiri kwa debe. Haya, mwingine anasema serikali itafanya vyema pesa zikuje kwa kaunti, maendeleo yatakuwa poa. Ni Joseph Malindi katika kaunti ya Makueni. Mwingine anasema wabunge wa Kenya hawana lao. Ni heri tuwe na viongozi wawili kuliko wengi wenye hawawezi wakarekebisha chochote. Ni Katitu akiwa Duro. Mwingine anasema hawa wabunge wanalilia tumbo zao tu, hawana haja na Wakenya. Kwa nini wanapitisha BBI wakijua wazi iko na dosari? Mwingine anasema mimi naitwa Gold Copper, niko hapa Kangemi. Nauliza hii BBI inamaanisha nini? BBI inamaanisha nini? Naam. Tuseme kwamba BBI ni kwa Kiswahili itakuwa ni kujenga daraja la uwiano ndani ya nchi, na tukumbe kwa BBI ilizaliwa kutokana na uwiano uliopatikana iliyopatikana kwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walipopeana mkono almaarufu handshake. Kwa hivyo BBI ni makubaliano ya wananchi wakileta uwiano ndani ya nchi yao. Kwa hivyo tunasema kwamba lazima vile vipengele ambavyo vinatufanya tuishi kwa amani na tuweze kujenga nchi yetu. Yakiwa kwamba ni malengo mazuri sana. Lakini wananchi tuwajuavyo ni kwamba ndani wana uchunguzi mwingi, na ndo sababu unapata kwamba wana ukereketo fulani ndani yake, wakiwa kwamba kwa fahamu zao, je, kuna mambo yaliyofichwa hapo ambayo si ya mwananchi bali ni ya viongozi. Nadhani jambo kubwa la mwananchi ambalo ataliuliza mwenye kusema ni kwamba BBI lililenga sana viongozi, yani kutengeza nafasi za viongozi, hususan wale wanaotajika, kuwaweka katika nafasi kubwa kubwa katika kitengo cha rais ama ile executive. Lakini mwisho wa siku ni kwamba, je, lengo la BBI, yani kuleta uwiano kati ya wananchi, litapatikana? Nadhani hatujetumia sheria ya BBI. Kama mimi wakili nitasema kwamba sheria tutajua wakati umeanza kuitumia, kwa sababu kile huwa ni chombo cha kuleta uwiano na kuweka wananchi pamoja, vile wananchi watakavyohusiana na serikali yao, vile wananchi watakavyohusiana baina ya mwananchi na mwananchi mwingine. Kwa hivyo tukianza kuitumia labda ndio tutajua, lakini tetesi ni kwamba tukiangalia utumizi wake utakapofika, je, itatusaidia? Kuna vipengele pale ambapo vinatusaidia, na vingi vinasaidia mwananchi kumuongezea nafasi ya kuweza kutangamana na wale viongozi wake zaidi, na kuwashurutisha kutegemewa ikawa kwamba ataangaliwa sana. Na pia kunazo tetesi fulani ndani ya BBI kwamba sidhani kutakuwa na umuhimu wa viwepo. Kwa sababu gani? Vinazidi kumpa gharama mwananchi. Kumbuka kwamba katiba ya sasa katika tetesi zake ni kwamba ni katiba yenye gharama nyingi sana. Angalia mabunge ambayo tumeyaweka, tulikuwa na changamoto tukisema kwamba lazima tupunguze idadi ya wabunge ama uwakilishi, hususan katika ngazi za chini kabisa kwa bunge la county. Pili, kuna wabunge wengi sana ndani ya bunge la Senate, la hususan la kitaifa, na kama uwakilishi huo wote unatufaa. Kwa hivyo tulikuwa tunatathmini hilo, kisha tuongeze nyadhifa zingine, ndio tetesi kwa mwananchi. Na kumbuka ni kwamba hawa watu hawaingii hapo kwa sababu wakijilipia wenyewe, ni mishahara ama vivyoote watakavyofanya wafanyikazi wao, ofisi zao, kila kitu chao, gharama zao zote wananchi ndio watazilipia, watagharimika, na bajeti ni lazima pia itachutilia maanani hilo, na wao watalipwa kwanza kabla mwananchi hajapewa huduma. Kwa hivyo ni kusema kwamba ndio kutakuwa na gharama hapo ndani. Mmoja hapa anasema mimi ni Gladi wa Abu, sisi hatuna shida, Prezo na madeni zake ndio tuko na shida. Mwingine anasema BBI haina faida na mwananchi wa kawaida. Zubeda, iko na faida kwa viongozi, ni Pastor Bernard Lugonzo. Mwingine anasema hawa wabunge wetu katika bunge la taifa na lile la seneti hawawezi kuaminika.
umeona kwamba wengi hawajakuwa na imani na mchakato huu. Baadhi vile ambavyo umenukuu wanasema kwamba mchakato huu haulengi kuleta faida kwa wananchi, unalenga kuwafaidi wale viongozi zaidi. Lakini kuna wale pia ambao wanatilia shaka kuuliza hata hawa viongozi wanaopitisha sheria hizi wanazifahamu au wenyewe wana imani na sheria zenyewe, kwa sababu tumeona wiki hii kabla hata kupitishwa kwa mswada huu wao wenyewe wanalumbana. Naam. Wanasema hii sheria tunapitisha ina dosari. Naam. Lakini bado wanaipitisha. Now, swali zuri. Na labda kumwelezea mwananchi ni hivi kwamba mfumo ambao tumeuweka ndani ya katiba ni ule tukaita hybrid. Hivi kwamba ni mseto wa demokrasia wakilishi na demokrasia moja kwa moja ambao ni direct democracy na representative democracy. Direct democracy ni pale ambapo katika uchaguzi tukachagua viongozi wetu kuweka katika mamlaka. Baadaye tukimatamatisha tu zoezi hilo, viongozi hawa wanatuwakilisha. Kwa hivyo katika hali ya uwakilishi wanatufanyia maamuzi. Sasa tukafanya hivi kwamba kuna vitu fulani ambavyo hatuamini viongozi wetu kutufanyia. Kwa hivyo kuna vipengele tulioweka pale vya kuwafunga. Hatuamini kwa sababu gani? Kwa mfano, kuna vipengele hawezi kutubadilishia. Kwa mfano, haki zetu. Hatukubali kwamba viongozi watubadilishie. Na tukitaka kubadilisha kwa mfano mfumo wa utawala, wao wenyewe tunataka watawaliwe kwa mfumo aina fulani. Kwa hivyo hawezi kutubadilishia. Wajua utawala ni kila mtu atatawaliwa. Na sisi pia uhusiano wetu na wao ambao wanatuongoza itakuwa ni nini? Kwa hivyo mwisho wa siku tukaweka kwamba kutakuwa na kura ya maoni kubadilisha mfumo wa serikali ambao ndio sasa wanataka na ubadilishwe. Kwa hivyo iwapo ijapokuwa wananchi wanatetesi kwamba hawaamini viongozi wao, mwisho siku ni kwamba tumesema wao watatuelezea na kupigia kura maoni yao. Kwa hivyo watajieleza kimaoni ndani za bunge. Baadaye itatoka bunge, itakuja kwa mwananchi, ambaye mwananchi mwenyewe atapigia kura kama mwenyewe. Na ni jukumu la wale viongozi wakienda sasa mashinani kwa wananchi kuwaelezea, mimi nilipitisha BBI kwa sababu ya hii na hii na hii. Kwa mfano, mimi nilipitisha BBI kwa sababu inaleta maeneo bunge manne, maeneo bunge 30 ama 20, na maeneo bunge haya yakija yataweza kuleta uwiano gani ndani ya jamii, ama rasilimali zitaweza kufika kwa mashinani vyema, ama uwakilishi utaongezeka kivipi. Lakini maswali pia yataibuka, kwa mfano faida yake ni nini? Kwa sababu hata tukiongeza viongozi kama kuna uwakilishi zaidi, ndio je maisha ya mwananchi pale chini yanabadilika kivipi? Kwa mfano shule zitajengeka kivipi? Zingekuwa zimejengeka, mbona hazijajengeka mpaka sasa? Kwa mfano barabara, ambao ni usafiri, hali ya maji kuletwa karibu na mwananchi, na shida zote ambazo zina mwananchi anazipata pale mashinani. Kwa hivyo nadhani kutakuwa na hali ya baraza ya ambapo watu watakongamana na kulizungumza hilo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mwananchi mwenyewe lazima amue. Kwa hivyo katiba yetu ikatulinda kama wananchi kwamba lazima tuwe na nafasi ya kuliongea hilo, kwa sababu wabunge wanaweza kuwa wana maslahi yao katika kuipitisha hii BBI ama kupitisha mfumo wote wa kubadilisha hali ya mamlaka hapa nchini na mwongozi. Kwa hivyo sauti ya mwananchi anaweza kuipitisha vipi? Kwa sababu wengi wao, kuna mmoja hapa anasema ilete hiyo ulete huo mswada, hakuna vijitabu mashinani, mimi niko tayari kupiga kura ya no. Ni Selim akiwa Kipkelion. Zubeda, sisi tuko Kenya, tuko na madeni ya trilioni 6. Je, wakipitisha BBI hao 70 watalipwa na nani? Mwingine anasema BBI inataka kumaliza Kenya kabisa, mimi sina imani nayo. Basi mwingine anasema basi si lazima kuwe na kura ya maoni sababu hakuna upinzani. Kwa nini serikali kupoteza pesa kwa kura ya maoni? Mwingine anasema kwa Kenya ni ya Wakenya wote ama ni ya watu wawili? Je, ni ya Kenya yote ama ni wa watu wawili? Je, kuna mahali ambapo mchakato huu umefikia unaweza kupingwa na kukatizwa kabisa? Tunajua kuna kesi ambazo zipo mahakamani kuamua endapo kura ya maoni itafanyika au la. Tunatarajia uamuzi utatolewa wiki hii. Je, kuna uwezekano kwamba mchakato mzima huenda ukazimwa? Naam. Au kwa sababu unaongozwa na viongozi wakuu serikalini hakuna cha kuzima mchakato huu? Kisheria ndio unaweza ukasitishwa. Kama kwa mfano ile mikakati iliyokuwa na sheria kufuatwa haikufuatwa, tukasema ile process haikufuatwa. Na pili, kama mwananchi ana tashishi ambalo lina
lina labda mdhulumu haki zake. Kwa hivyo linaweza kuharamishwa, zoezi hili linaweza kuharamishwa kutoka mwanzo mpaka pale lilipofika. Lakini niseme hivi kwamba kwa kawaida mahakama ina kidogo ugumu wa kuliharamisha kulisitisha zoezi hili, kwa sababu mwisho wa siku hawezi kuchukua sauti ya mwananchi isisikike. Kwa mfano, mwananchi angetaka apelekewe mswada huu na aupigie kura ya maoni, je, ni sawa kumkataza sauti yake isikike? Na pale ilipofika imepevuka sana, ama zoezi hili limepevuka sana, unaweza kulisimamisha lisipeleke kwa mwananchi wa kawaida ili aweze yeye mwenyewe sauti yake kusikika, hususan kwa sababu katiba mwenyewe inamlinda mwananchi kwa kipengele cha kwanza ama article 1 kwamba utawala wa nchi hii uko ndani ya mwananchi mwenyewe. Kwa hivyo kutakuwa na ugumu kuisitisha, lakini ndio nafasi ya kuisitisha bado ipo, ikiwa kwamba kama kuna kukiuka kwa mikakati ambayo imewekwa ya kuifikisha ama kuifikisha BBI pale ilipofika. Naam, kwa dakika moja, kwa sababu muda umekwisha. Naam. Kuna pingamizi kali au sintofahamu kuhusu swala hili la mipaka, jinsi ambavyo ulitangulia kusema, swala hili litasuluhishwa vipi? Kwa sababu katiba upande mmoja imetoa majukumu hayo kwa IBC, lakini sasa hivi ubunifu wa maeneo bunge unawekwa katika sheria. Je, swala hili litakuwa na mtafaruku kwa gani na unaweza kusuluhishwa vipi? Kama kutakuwa na tumbo joto kwa BBI ni hilo swala la eneo bunge. Najua liliwekwa hapo kwa sababu lingetaka linamrai mwananchi kuja upande wa BBI na kujipendekeza, yani kuipendekeza BBI kwa mwananchi kumpa maeneo bunge mapya. Kwa hivyo ilikuwa hali ya kumtongoza mwananchi, labda nitumie lugha hiyo. Lakini hivi kwamba ipo sheria ambayo inaeleza baada ya miaka 10 IBC ina jukumu, baada ya miaka 8 IBC ina jukumu la ya kuangalia tena nafasi ama nambari za watu katika maeneo bunge na kuzigawanya tena wakitumia democratic formula. Lakini tuseme hivi kwamba hata taasisi ikipewa mamlaka na sheria, hata mtu akipewa mamlaka na sheria, ni kwamba ndani ya katiba mwananchi anaweza kuyatoa yale, kuyachukua yale mamlaka na kutenda kazi mwenyewe, yani sovereignty ama ule utawala wa mwananchi uko ndani yake. Kumbuka kwamba katiba inasema kwamba mtu kama anafanya kazi, anatenda kazi ama taasisi yote inafanya kazi, imepewa mamlaka, inafanya kazi kwa mujibu wa mwananchi mwenye interest of Kenyans. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba wananchi hawezi kuchukua mamlaka wakayatenda yenyewe. Kwa mfano, wanaweza kufurusha mtu kutoka ofisi wakasema tunataka kazi hii ifanyike kwa mfumo fulani. Ni mamlaka mengi sana makubwa. Ndio sababu tukasema kwamba katika kipengele cha kwanza article 1 ya katiba, mwananchi anaweza kuchukua mamlaka na kuyatimiza mwenyewe, pia kongamano la wananchi katika kura ya maoni katika kugawanya maeneo bunge. Kwa hivyo hilo linaweza kufanyika ndani ya vipengele vya katiba pia. Naam, tunasubiri kuona swala hili litachukua mwelekeo upi, kwa sababu sasa hivi ndio linaleta tumbo joto kwa baadhi yetu, kwa sababu unajua mambo ya mipaka yamekuwa donda sugu humo nchini, watu kupigana. Kweli. Ni swala ambalo linastahili kuangaliwa kwa uangalifu mkubwa sana. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi kuhusu mchakato huu umefikia wapi, rais akipokea mswada wenyewe, shughuli itakuwa vipi, lakini nadhani kupitia mwalimu wetu umeweza kujifunza yanayohitajika kisheria. Shukrani sana mwalimu wakili. Asante sana, shukrani. Judge Kithi, kwa muda wako kutuelimisha kuhusu mchakato wa BBI. Mtazamaji, napumzika muda sio kwa mrefu, narudi na taarifa za KTN leo, nakusihi usiondoke.